Na taarifa kuu ambapo magari kadhaa yameripotiwa kuteketea na watu kadhaa kujeruhiwa baada ya moto mkubwa kuzuka wakati trela lililokuwa linasafirisha mitungi ya gesi kupata ajali kwenye eneo la Mtarakwa, barabara ya Mai Mahiu. Waliokuwa wanasafiri kutumia barabara hiyo wamelazimika kukwama kwenye msongamano ulioshuhudiwa mchana wa leo. Jumapili ya leo mida ya saa 5 asubuhi, mlipuko mkubwa ulisikika na sekunde chache moto mkubwa ukazuka, wingu la moshi likitanda hewani, eneo la Mtarakwa kwenye barabara ya Mai Mahiu likisalia kuwa tukio la mkasa baada ya trela lilokuwa limebeba mitungi ya gesi kulipuka baada ya kuripotiwa kuanguka saa 12 alfajiri. Japo chanzo cha mlipuko huo kimesalia kuwa kitendawili, walioshuhudia wamedokeza kuwa baada ya trela hilo kuanguka, juhudi ziliwekwa kuliinua kwa kutumia kreni, ila baada ya majaribio kadhaa ndipo likalipuka, magari yaliokuwa karibu yakiteketezwa na moto huo. Gari ilianguka siti, na lakini hiyo wakati wote wamekuja kujaribu kuinua, wakaja na hii gari unaona hapa ya crane. Hii ni crane, si lori. Wakija kuinua ile gari wakakuja na kitu kingine ya kubadilisha, lakini hawakuwa wameweka wameita magari, kwa sababu hawangefaa wakuja na gari za wazima moto, ndio zilifaa zikuwa ziko hapo karibu wakianza kufanya hiyo kazi. Sasa walipoanza kuchukua gari wakati wa muda wa saa 5 ndio imelipuka, kwa sababu imekuwa na kama imespark moto. Katika kisa hicho watu kadhaa wameripotiwa kupata majeraha, huku magari manne yakiteketezwa ikiwemo kreni iliyokuwa inasaidia kuliinua trela hilo. Mchana wa leo waliokuwa kwenye barabara ya Mai Mahiu walilazimika kusubiri msongamano mkubwa wa magari baada ya polisi kufunga barabara hiyo katika eneo la Mtarakwa kwenye juhudi za kuzima moto huo. Baada ya masaa kadhaa ya kuzima moto mkubwa uliozuka, taswira ya mlipuko wa mitungi ya gesi ukiwaacha maafa makubwa ya moto, walioshuhudia ajali hiyo wakisalia kutazama kwa umbali.